hii Kenya iko na maneno. Ati kuna watu wachache wameenda huko Nairobi, wameenda kutupanga, ati wanataka kutupanga. Nyinyi mnataka tupangwe? Ati wanataka kutupanga na ile kundi ya hata kama tumeishiwa akili namna gani, hata kama tumeishiwa mpango, tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka ile kwa mtu ya kitendawili. Nauliza nyinyi, 2013 tuliunda serikali pamoja, si namna hiyo? 2017 tuliunda serikali pamoja, si namna hiyo? 2017 na 2013 kitendawili alikuwa na sisi. Kwa wanasema ati sisi tupelekwe Hague, si walikuwa wanatupangia mambo? Nimemwambia mzee wa kitendawili, my friend, wewe unashindana na mimi. Wachana na IBC, wachana na Chepukati, wachana na register. Mimi niko tayari kuangaliana na wewe mundu humundu. Hii mwaka hakuna kumoa reli, hakuna kupanga maandamano, hakuna kujiapisha, hakuna kumoa reli. Tukimalizana na kitendawili, anaenda nyumbani kuhudu. Na akijaribu kulete hiki kisunguti, sisi tutamweka kwa wheelbarrow mbio mbio.